kusema ukweli ni kwamba wakulima hajalipwa. Kweli ama uongo? Iko shida ama hakuna? Wafanyikazi hawajalipwa. Iko shida ama hakuna? Sasa ukija useme kila suluhisho ni tawe, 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 hakuna shida na uleti suluhisho. Unaongea mambo ya kusaidia ama ya kuharibu? Lazima uambie watu ukweli. Ukifika hapa useme iko shida na upeane suluhisho. Lakini uwezi fika kufurahisha watu kusema hii ni tawe, hii tawe, hii tawe, alafu na keti. Si lazima tuongee ukweli? Ukweli ni kwamba iko shida, si ndio? Mnasema rais alipe wakulima ni sawa, alipe wafanyikazi, alafu mwaka ujao, mwaka huo mwingine atalipa kila mwaka? Sasa tuulize, si miwa mlileta hapa ikaenda wapi? Ikaenda wapi? Wafanyikazi walifanya kazi, kwa nini wakulipwa? Rais ndiye alikuwa anasimamia hii factory? Ni yeye alikuwa hapa? Si kulikuwa na wasimamizi? So kikulacho kinguoni. So ni mzuri viongozi tuambie wakulima ukweli. There is a problem in Zoia, an internal problem. Mwalike rais ajaribu kumsaidia ndio tutatue hii shida. Wakulima wakilipwa sio mwaka huu, walipwe miaka na miaka na milele. That is the truth. Na ni mzuri tusaidie wakulima wetu as leaders by being truthful and by looking for solutions to a problem that has existed for a long time. Mimi tu ni kuhakikishia nyinyi vile mimi najua. Huyu rais mimi ndio msaidizi wake. Nikimsikiza nikiwa karibu, ako na nia ya kutatua shida ya Nzoia once and for all. Na tungetaka kuuliza viongozi wote tumuunge mkono. Vile Manweta amesema, muketi. Give a solution. Don't just criticize. Don't say kila kitu tawe, tawe, tawe without a solution. You must give a solution. Kwa sababu there is a problem ama hakuna shida? Iko shida ama hakuna? Iko shida ama hakuna? Suluhisho inatakikana haitakikani? Inatakikana haitakikani? Sasa hii tawe ni solution? It's not a solution. Hiyo ni kupotosha watu. Wacha tukue watu wa kuongea ukweli, watu ya kusaidia wananchi, watu ya kuwa watu ya kutengeneza, na situlete siasa ambaye hawezaidia. Na kiongozi wa nchi amefika hapa. So once you are a leader, ukifika hapa, provide a solution. Don't create a more problem than that was there. Wewe simama, sema solution yangu ni hii. Hawa wananchi wasikie, rais asikie. Tumekubaliana? Mimi watu ya Bungoma nataka niseme asante. Unajua nyinyi ndio mlichagua huyu rais. Mimi sikuwa nimefika hapa, lakini mlipomsaidia mimi nikaponea hapo katikati, nataka niseme asante. Si ni mzuri kusema ukweli? Nyinyi ndio mlinisaidia. Kwa hivyo rais akisaidia nyinyi, mimi niko na furaha kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi ningetaka mnisaidie tumkaribishe kiongozi wa nchi hii, Rais William Samoei Ruto, kwa makofi akuja atuzungumzie. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini wale mko na viti. Thank you very much. Waheshimiwa viongozi wote wenzangu, ndugu wakulima, wananchi wa hapa Bungoma, mjambo. Nzoia mulembe. Mulimuoyo. Mulibaramu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa kampuni yetu hii ya Nzoia. Na nimefurahi sana kwamba leo tumepata hii nafasi ya muhimu ya kuongea na wakulima pamoja na wafanyikazi wa kampuni hii ambayo ni kampuni ya muhimu sana hapa Bungoma County. Wacha nichukue nafasi hii ya mbele. Nilikuja hapa Bungoma nikaomba kura zenu, mkanipatia, mkatuongezea maombi nyingi, Mungu naye akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme Bungoma asante sana kwa kura zenu.
Narudia tena kusema Bungoma asante sana kwa kura zenu. Na vile niliwahakikishia ya kwamba Kenya tutabadilisha, na nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu tunaipanga vizuri ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hatua yetu ya kwanza, tulikubaliana tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Njia ya kuondoa njaa, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula hapa Kenya. Tuzalishe mahindi, tuzalishe miwa, tuzalishe kahawa, tuzalishe chakula zile zingine zote, mchele, ngano na zile zingine. Ni kweli ama si kweli? Na